Wajane ni miongoni mwa makundi ya watu wadhaifu. Kwa miaka mingi wajane wamekuwa wakiishi maisha uchochole, huku wakidharauliwa na kuonekana duni baada ya kufiliwa na waume zao ambao ni nguzo maishani mwao. Jukumu la kulea watoto likiwalemea, hasa baada ya baadhi yao kupokonywa mali na familia ya mume, wengine wakitaabika kutokana na ukosefu wa shughuli za kufanya. Hali yangu ya kimaisha na kutokamana na kutoweka kwa bwanangu ilikuwa siko kwamba ni kwa hatua nzuri, ilikuwa hali yangu ilikuwa sio nzuri kupata na kimaisha. Tulikuwa watu wa chini kabisa. Wengine pia walikuwa ni watu wa kudangana, hatuwezi taku kujisaidia kilolote. Tuwaona kama mbaye mjane, yani ni kama umekosa nini katika umo limwenguni. Likuwa niko duni, likuwa nakaa sijui nende wapi. Taswira hii sasa imeanza kubadilika baada ya kubuniwa kwa shirika la kijamii la Tuwajali Wajane Kwale. Hali ya maisha ya wajane waliosajiliwa katika shirika hilo wakipata afueni, hasa baada ya shirika hilo kupigwa jeki na ufadhili wa Fazil Chinoy Fellowship. Mali ilikuwa niko siko sasa. Zamani ilikuwa nikila mara moja uji saru asubuhi, jioni paka jioni, lakini sasa hii nashukuru. Sasa hii ni watu wa kujishughulisha kibiashara. Yaani tunajiona tu sawa sawa tuna wale watu wengine. Ambapo wakati wa nyuma ilikuwa si kama hivyo. Yaani unakaa lakini unahisi kama umetengwa kwa ndugu zako, afikiri ukienda nyumbani itakuwa ni shida kuteta na mawifi na kina kaka. Kubaki hapo hapo mashemegi nao waogopa kukupitia, wanakaa mbaye utaomba kitu fulani vile ajua yule kile wavyo ana njaa yule. Lakini saa hii twashukuru katika hata sisi pia saa hii twaweza kuwasaidia wao. Zaidi ya wajane 800 kutoka eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, wamehamasishwa kuhusu haki zao pamoja na elimu ya afya akili kutokana na msongo wa mawazo. Elimu hii ikiwasaidia kupunguza mawazo na jinsi ya kupigania haki zao. Hapo nyuma tulikuwa wajinga sana, lakini sasa hii naona hakuna atakayetuchezea. Mama alituletea walimu tukasoma tukajua sheria zetu tukaweza kupambana. Pia istoshi akatuwekea na mawakili, kukiwa na shida yoyote labda uwe muoga wewe mwenyewe, lakini shida zako zita safishwa zote, na wale ambao watakuwa wanakuchezea wewe mama mjane watachukuliwa watu wakali. Mbali na haki, wajane hawa pia wamewezeshwa katika biashara ndogo ndogo sawia na kilimo biashara. Mama Nchalika Omar Zito, miongoni mwa wajane waliofaidika na mradi huu, aelezea namna alivyojikita katika kilimo. Hata hatujamaliza mwezi, mama yule asema kila mtu biashara. Mimi nikamwambia mamangu, siwezi moto. Kama siwezi moto basi mimi nitafanya nini? Uko na kazi gani? Namwambia nalima miogo, kunde. Asema ni kazi. Nikapata 1000 yangu moja. 1000 yangu moja nikatia mtu akanilimia. Aliponilimia nikapanda mwogo wangu. Nikapanda mwogo wangu, nikapalilia kwekwe, nikapevuka, nikauza. Nikapata pesa zangu. Mmepamba moto saa hii. Pale pa 1000 na nimelima kwengine ndiko huko. Na saa hii ukiniona na keti pale nasubiri chakula ni kila tu. Kwa hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na mama Mwanasha Gaserego. Mwenyezi Mungu amjalie. Mama yule yuko na maajabu sana, akikupatia hili wiki hii, wiki hiyo ina jengine, wiki hiyo ina jengine. Ah, mama namshukuru sana. Mungu amweke. Mama alikuwa yeye atoi pesa. Ilikuwa ni 1000 kila mmoja, lakini upawi pesa mkononi. Na angetupa pesa tungekwenda zilasima, na kawa paka saa hii bado tuko pale pale. Wapawa wewe kama watengeza chapati, wapawa unga, mafuta na chumvi, samli, hautafuti tena. Ukitoka hapo wewe kufanya kazi na kwenda kuuza. Faida yako mwenyewe wala umregeshe. Kachukua pesa nikaenda nikanunua leso na mimi nikawa nauza leso nikisomesha watoto wangu. Niko na watoto wawili ambao nasomesha skuli. Moja yuko form 2, moja yuko form 3. Na nashukuru hiyo Tuwajali Wajane imenisaidia sana. Kwa tukupitia Tuwajali Wajane,
mimi ni mtu ambaye nilikuwa nilisoma kuhusu habari ya Qur'an, lakini kwa kulingamana na maisha hali ilivyokuwa, yani ilikuwa hali yangu sio nzuri, yani ya kimaisha na tatizika kimaisha, nilibidi nifunguliwe na madrasa na Tuwajali Wajane, na paka sahihi na hamasisha hiyo madrasa na yanisukuma na zidi kunifungua akili yangu. Tunajiona sawa tu na watu wengine kwa sababu toka huu mradi uje tumeshughulika sana na mambo mengi, mambo ya biashara. Saa hii tuko shamba twalima, na Mungu akipenda pia tutarajia mwezi wa saba tutapanda mboga mboga zetu. Tumeinuka kimaisha si kama vile mwanzo. Washikadau mbalimbali katika jimbo la Kwale wamepongeza juhudi za shirika la Tuwajali Wajane kwa kubadili maisha ya wajane hao kimaendeleo. Inclusion of widows in government funds, for example, Tamini loan, as a result of petition during Widows Day ile 2021. Kama nilivyosema, mini officer wa Women Enterprise Fund, nimekuwa nikipeana loans kwa women groups, but sahi tuko na hiyo special product ya loan ambayo inaitwa Tamini, na ndio maana mnaniona hapa leo na wale watu wa Tuwajali Wajane. Hiyo ni yao, si ya mtu mwingine, ni uwe mjane ndipo fanye nini, benefit. Sasa ana nguvu pia za kumwambia mtu, ah, nipe bana, nitakulipa shilingi zako 1500 in the next 2 weeks, kwa sababu sasa ana ile confidence. Ama anaweza ongea na mwalimu bana, mchukue mtoto wangu, hali zangu nazijua, lakini na hakika baada ya mwezi nitakuletea chochote. Wajane hao sasa wanaomba ushirikiano zaidi kutoka kwa washikadau ili kuhakikisha ndoto zao zinatimia. Shukrani kubwa kwa Fazil Chinoy. Mimi ningependelea kwanza vile ambavyo wanaona raha, hata kuwe na siku pia tumuone sura yake. Manake twasikia tu Fazil Chinoy. Fazil Chinoy, twamshukuru sana kwa kutuanzisha uno mradi huno, na twamomba Mwenyezi Mungu amjalie atuzidishie. Kulingana na pale tulipotokea alikuwa tuko chini, na sasa hivi twajulikana paka serikalini. Kwa hiyo twashukuru Mwenyezi Mungu, na twamomba Mwenyezi Mungu akimjalia akiwa mzima aje atuone sisi watoto wake, na ajione maendeleo yetu aliyotuanzishia. Sisi twaomba kuwe na msukumo zaidi. Sasa hivi twafaidika alhamdulillah, lakini kuwe na msukumo zaidi. Kama ni mambo ya loni yaweze kupatikana, na ikiwezekana pia tupate katika huu kulima wetu, kuwe na mafanikio zaidi ya masoko, na tusomeshe zaidi namna ya ukulima. Waambia wenzake, ndugu zake, Mwanasha akimuona yuataka chakula sone, yuataka mwake nyumbani, atuletea sisi. Twashukuru alhamdulillah rabbil alamin.